wakuu. Kuna watu wengine wakisikia peace of mind wanafikiria ni kitu hivi. Peace of mind. Peace of, hakuna kitu ya maana kama peace of mind. Wacha ni waambie. Ukiwa na peace of mind, unaweza chota hiyo maji ya Coast Indian Ocean. Unaweza chota maji ya Indian Ocean na kikombe hivi. Na uende umwage pale restivali huko. No, uzimwage. Uende Kisumu, unaweza chota hiyo maji na jar na hivyo. Hivyo. Na wendo mwado mahali kwenye. Once ukiwa na peace of mind, unaweza focus kwa hiyo kitu. Eh? Unaweza focus kwa hiyo kitu like, mpaka tu una afya mkazumbu unasikia. Hakuna bwana kama wewe. Hakuna bwana kama wewe, unajua hapo sasa. Ile kazi ilifa. Once ukiwa na peace of mind. Peace of mind. Imagine peace of mind. Inaweza malizia hii barabara ya Nairobi Expressway. Hii imejengwa hapa juu. Hiyo barabara inaweza jengwa kutoka hapo mpaka Kisumu. Na itoke Nairobi mpaka Mombasa before mwaka iishe. Once mtu akiwa na peace of mind. Peace of mind, just peace of mind. Hivyo tu ni kitu ya maana. Hata hizi makezi zimejaa kotini za mashamba. Ziko bending hapa. Mtu akiwa na peace of mind anaweza isolve na matakika. Hivyo tu, ni vile tu hao majaji wanaga peace of mind. Mtu anakuja huku amepigwa na mastre na mausubuhu. Pea mtu peace of mind uone vile atafanya, miujiza. Peace of mind peke yake. Kama hiyo barabara ya Nairobi Expressway, kama hiyo stoka hapa mpaka Coast before mwaka ishe. Once ukiwa na peace of mind, hata mtu inaweza wa hata wanawake kumi na waishi wote kwa amani. Waishi kwa amani. Ukiwa na peace of mind. Hivo. Hebu jaribu hiyo kitu uone. Hebu jaribu. Niambie.